Welcome back friends. Kulikuwa kuna baadhi ya makosa kwenye kipindi kilichopita ambapo tulivyo calculate the molality of oxalic acid, tulivyokuwa na solve molality of oxalic acid. Kama tulikuwa pamoja, tulipata jibu ambalo lilikuwa ni 0.045 m. Sasa if you remember, to get the molality of oxalic acid tulichukua 0.018 alafu tuka times na 5 tuka divide by 2 tukapata 0.018 tuka times na 5 then tuka divide by 2 tukapata jibu hilo hapo. But in order to get the correct answer, ili jibu utakiwa uli approximate kwenda kwenye 2 decimal place ilibakie 0.05. Tukishakuwa tuna 0.05 as molality, mass concentration of oxalic acid, tuliipata ni 6.3 gram per dm cube. Molality ndio hiyo hapo. Molality ni 0.05 m. So molar mass MR itakuwa sana mass concentration 6.3 gawanya kwa 0.05. Unaona? So 6.3 gawanya kwa 0.0 gawanya kwa 0.05 utapata ngapi? 126. 126 gram per mole. Ukishapata 126 maana yake H2C2O4 dot water is equal to 126. Manake ni 2 jumlisha 24 jumlisha 64 then dot hapa ni 18, x ni sawa sana 126. 90 plus 18 x ni sawa sana 126. So 18 x ni sawa sana 126 kutoa 90. 18 x ni sawa sana 36. Gawanya kwa 18, gawanya kwa 18, the value of x is obtained as 2. That is the true water of hydration of oxalic acid. Kwa hiyo swali lilikuwa linaishia hapo. Utakutana na moja kati ya challenge ambayo notes kwenye hili daftari kuna baadhi ya papers ambazo zilitoka. Sasa hii ndio daftari ambayo ni ya kwangu mwenyewe. Lakini kuna another exercise book ambayo ina notes lakini yenye pages ziko vizuri. So I would like to give you my own notes ambazo ziko kwenye hii exercise book. Lakini kwenye baadhi ya pages ambazo zitakuwa zimetoka nitakuwa na piga picha kwenye daftari jingine. Let's continue with question number 2. Okay, let's continue with question number 3, not number 2. Let's look on a solve ndio ilikuwa question number 2. Hii ni question number 3. You are provided with the following: a solution containing 0.1 m of ferrous ammonium sulfate, impure solution containing 3.3 grams of potassium permanganate per dm cube of solution, 3.3 grams of potassium permanganate per dm cube of solution. Theory haya ni maelezo ambayo kwenye practical unakuwa unapewa, yanaelezea kuhusu utafanya nini kwenye practical. Theory: potassium permanganate react quantitatively with ferrous ammonium sulfate in presence of sulfuric acid. That is the theory, yani hicho ndicho ambacho kinatokea kwenye reaction. Hiyo theory maana yake ni knowledge ambayo unatakiwa utoke nayo kwenye theory, unavyoingia kwenye mtihani wa practical unayo tayari in head. Procedure: pipette 20 cm3 or 25 of C1, ambayo C1 alikuwa ni ferrous ammonium sulfate solution. So pipette hiyo 25 au 20 into conical flask. Measure 20 cm3 of solution C3 by measuring cylinder and pour into the conical flask containing C1 above. Titrate the mixture of C1 and C3 against solution C2 ambayo ni potassium permanganate in bullet until permanent
faint pink color just appears. Tunavyosema permanent, maana yake kuna ile hali ambayo tone linaanguka afu linapotea, inaanguka inapotea, rangi inapotea. Ila ikitokea tone limeanguka rangi imebakia, maana yake ni permanent. Number 4, note the volume of C2 and repeat the procedure 1 to 3 above. To obtain 3 more readings, tabulate your results, ambao utakuwa na table results kama ile kwenye volumetric analysis. So the volume of pipette used was dash, and in summary tunakuwa tuna volume of C1 required dash of C2 for complete reaction. Maswali: write half reactions equation involved in the experiment and its overall ionic equation for this experiment. Then calculate the percentage impurity of potassium permanganate. Percentage impurity. Table of results ndio hiyo hapo. So the first thing to do here is to calculate the average volume of potassium permanganate used. So to get average volume of C2 used, itakuwa sana V1 plus V2 plus V3 divided by 3. That is to say hii na 25.00 plus 25.10 plus 24.90 divided by 3. Hii hapa tutapata ni 25.00 cm3. Average volume tayari hapo tumeshaijua. So katika summary hapo itakuwa ni 25 cm3 of C1 required 25 of C2. Maana yake C1 tulimpipette. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunajua tumetumia pipette ya ngapi, ya 20 au 25 for complete reaction. Kwa hiyo tayari tunayo volume of C1 ni 25 cm3 and volume of C2 ni 25 cm3. Kuandika hizo half equations, tunajua kuwa kwenye ile ferrous ammonium sulfate, maana kulikuwa kuna iron 2 ile pale, ambaye iron 2 anakuwa oxidized kwenda kwenye iron 3 plus electron yule pale. Lakini kwa manganese tunafahamu wanavyokuwa reduced in MnO4 plus 8 hydrogen ions plus 5 electrons kwenda kuform ngapi? Mn2 positive plus 4 water. Baada ya hapo tunazidisha hii 5 hapa juu, hii 1 hapa chini, 5 1. So tunakuwa tuna 5 huyo hapo, then tunakuwa tuna 5 yule pale, then tunakuwa tuna 5 electron yule pale, tunakuwa tuna MnO4 negative plus 8 hydrogen yule pale plus 5 electron yule pale kwenda kuform Mn2 positive plus 4 water. Kwa hiyo baada ya hapo hizi hapa ni kizi plus 5 na 5 inaisha, tunabakia tuna 5 yule pale iron ku plus MnO4 yule pale plus 8 hydrogen ions. Hii hapa inaenda kuform 5 iron yule pale, 5 iron 3 plus Mn2 positive plus 4 water. So from there number of moles of iron 2 ile pale ni sawa na 5, and the number of moles of MnO4 ni sawa na 1. Huyu ni number of moles of solution C1 ni sawa na 5, number of moles of solution C2 sawa na 1. From there hiyo tumeshamaliza ku balance redox reaction. Calculate the percentage impurity of potassium permanganate. Percentage impurity of potassium permanganate. So in order to calculate the percentage impurity, I would like to come back here at the datas which we are given. Tulipewa the molarity of ferrous ammonium sulfate, molarity of solution C1 is equal to 0.1 m, and then from there we know volume of C1 is 25 cm3. We know number of moles of C1, ambayo ni yule pale iron ni 5, number of moles of C1 ni 5. Molarity of C2 we don't know. The volume of C2 is equal to 25 and cm3, and the number of moles of C2 is equal to 1. So from here we can calculate molarity of C2 first.
So we can say molarity of C2, volume of C2, number of moles of C2 divided by molarity of C1, volume of C1, number of moles of C1. Molarity of C2 itakuwa sana molarity of C1, volume of C1, number of moles of C2 divided by volume of C2, number of moles of C1. Kwa hiyo molarity of C1 is 0.1, volume 25, number of moles of C2 ni 1 gawanya kwa, hapa itakuwa ni 5 mara 25. 25 itaisha hapa, tabakia tuna 0.1 mara 0.1 mara 1 gawanya kwa 5. So it is 0.1 divided by 5 ni 0.02, molarity is 0.02 m potassium permanganate. From there tunarudi kwenye data nyingine ambazo tumepewa. Tumepewa impure solution containing 3.3 gram of potassium permanganate per dm cube solution ile pale. Kwa kumbe concentration of impure potassium permanganate yule pale ni sawa sana ngapi? 3.3 gram per dm cube. Concentration of impure. Tunapataje concentration of pure? Concentration of pure potassium permanganate. Hizo ni calculation za form 3 sasa, ambazo tunasema kwamba from molarity is equal to number of moles, mass concentration gawanya kwa molar mass. Lakini molar mass ya potassium permanganate tunaijua, potassium permanganate 39 jumlisha 55 jumlisha 64. Tunapata ngapi hapo? 39 plus 55 plus 64, 158 gram per mole. That is to say mass concentration of pure ni sana molarity 0.02 times 158. So hii tutamultiply by 0.02, tutapata 3.16 gram per dm cube. This is the mass concentration of pure potassium permanganate, and this is the mass concentration of impure potassium permanganate. Kwa hiyo kumbe katika 1 dm cube, in 1 dm cube of potassium permanganate solution, 3.16 is pure potassium permanganate. Lakini tukichukua pure plus impure tunapata hii hapa. Ni sawa sana kusema hivi, ili tupate concentration of impurities ni sawa sana a concentration of impure potassium permanganate, concentration of impure potassium permanganate minus concentration of pure, tunapata concentration of impurities. So it is 3.3 minus 3.16, tunapata concentration of impurities 3.3 minus answer tapata ni 0.14 gram per dm cube. Hii ndio concentration of impurities. Sasa tukitaka percentage impurity of potassium permanganate, unaona percentage impurity itakuwa ni sawa sawa na concentration of impurity 0.14 gram per dm cube, then ganya kwa total concentration ambayo ilikuwa ni 3.3 times 100. Tutapataje hapo? Ganya kwa 3.3 times 100, tutapata ni 4.24, ni 4.24%. Hii ndio percentage ni impurity. Alternatively ungeweza calculate kwanza percentage purity, halafu ukaja kwa calculate percentage impurity kwa kuchukua percentage impurity ni sawa sawa na 100 ku minus percentage purity. 100 ku minus percentage purity. Hizo zote ni njia ambazo ungeweza kupata percentage impurity.
So the final answer for the percentage impurity of potassium permanganate inakuwa ni hiyo hapo. Na for the case of procedures ambazo zimetumika kusolve hilo swali, vyote tutakuta kwenye notes hapa. Mimi ni kwa tunapita kuelezea jinsi ya kusolve. Thank you and let me wish you nice studies. Let's meet in the coming session.